Yes, mambo vipi? Karibu sana katika Jifunze TV, na hii leo nakuletea application moja ambayo inaitwa SofaScore. Ni application ya kuangalia michezo ya mpira na kufuatilia matokeo mazima ya ligi, msimamo na kila kitu, lakini leo nakwenda kukuonyesha kitu ambacho kimejificha ndani ya hii SofaScore na tunaweza kuitumia katika biashara yetu ya uwekezaji ya mikeka ya kila siku. Na bila kupoteza muda, acha tuende tukaangalia hicho kitu, jinsi gani tunaweza kukifanya na jinsi gani tukaweza kuinyambua timu na kupata odds zilizo bora kupitia SofaScore. Kitu cha mwanzo ambacho unatakiwa kwenda kukifanya wewe ni kwenda moja kwa moja katika mechi husika. Ndio. Kwa game za leo hapa tutaacha tuingie kwa mechi za kesho. Yes, kama ilivyo. Okay, kama inavyoonekana hapa, tutachagua mechi moja kati ya michezo hii hapa ndani ya Premier League. Tutachukua mchezo wa Arsenal pamoja na Wolves. Yes, kwa makini angalia hichi ambacho nakwenda kukufundisha hapa leo. Kitakupa 99% ya ushindi wako katika betting zako ukiwa unafuata hizi protocol. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kama inavyofunguka hapa. Sasa wewe unachotakiwa kwenda kukifanya ni acha kudili na vitu vingi. Dili na vitu hivi hapa ambavyo nakwenda kukuonyesha. Kwanza kabisa tutaangalia total ya vote ambazo zimepigwa na watu kulingana na mchezo huu hapa. Kwa hapa tutaangalia vote, kwa sisi hapa tutaweka mechi, tuchukulie mechi tumpe Arsenal ushindi. Kwa hiyo total ya vote ambazo zimepigwa katika application hii ya SofaScore kwamba Arsenal ana 92% ya ushindi na draw ina 5% na Wolves ana 3% ya ushindi. Kwa maana hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba Arsenal ana confidence nzuri katika mchezo huu wa kupata ushindi, lakini hicho kisturizishe kwamba kuona Arsenal ana uwezo wa kuwin hii game. Tunde tukaangalia sehemu nyingine ili tujue kweli Arsenal ana uwezo wa kutoboa katika mechi hii. So scroll huku juu, utakwenda sehemu ambayo imeandikwa match, sehemu hii hapa ya match, then tutakuja click hii match, itafunguka kama inavyoonekana. Kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tudili nacho ni sehemu hii hapa. Sehemu hii watu wengi wameshindwa kuielewa labda ina maana gani, lakini unapokutana na kitu kama hichi basi ujue kina maana kubwa sana, na leo nakwenda kukielezea ili kwa wasiofahamu waelewe, wajue wanachoenda kukifanya katika mechi. Kama hapa tunaona Wolves tayari yeye ameshapoteza michezo 9. Kati ya michezo aliyocheza amepoteza michezo 9, na katika michezo hiyo 9 kuna michezo 11 ambayo yeye hakushinda, na vile vile katika michezo hiyo mengine 11 ambayo hakuscore pia kuna michezo mingine 11 ambayo hakuweza kutoka na clean sheet. Kwa maana tunaonesha jinsi gani kwamba Wolves hayupo kwenye performance nzuri. Mpaka hapa tunaona kwamba Wolves hayuko kwenye performance nzuri, kwamba mfululizo wa mechi 11 hakuweza kuzuia asifungwe goli. Lakini pia vile vile tunapokuja kumwangalia Arsenal yeye katika mechi zake ambazo amecheza, kati ya mechi 8 hapa, basi kuna mechi 6 ambazo ametoa over 2.5, kwamba ametoa magoli 3 na kuendelea yametokea katika mechi zake hizo 8 ambazo alizozicheza. Na pia tukiangalia katika mechi 7 huko, katika mechi 7 pia ametoa both team to score mechi 5, kwamba pia aliruhusu goli kufungwa Arsenal hiyo. Mechi 5 zilitoka both team to score kati ya mechi 7. Na pia vile vile
Kwenye first coincide hapa tutaachana napo, hii sio muhimu sana. Vitu muhimu ni hivi ambavyo nimekuonyesha kwamba inaonekana kwamba Arsenal katika huu mchezo pia ina uwezekano wa kutoa hii mechi over 1 ama over 2, pia uwezekano huo upo kabisa. Sasa kitu cha muhimu na cha mwisho kabisa cha kuzingatia, tutashuka chini kabisa ni hapa. Okay. Kwenye eneo hili hapa. Unaona eneo hili. Unapokuja kukutana na eneo hili, muda mwingine huwa zitekwa timu mbili, muda mwingine timu moja kama hivi. Ila kitu cha msingi ambacho unaangalia, timu gani imewekewa kirangi hichi cha manjano, asilimia na kirangi hichi cha manjano. Ukiona basi timu imepewa hivi na imewekewa kirangi cha manjano, basi jua kabisa hiyo timu ina asilimia hizo walizoziweka za ushindi hapo. Kwamba ana asilimia 91 ya ushindi na huwa inatoa asilimia 80, yani hiyo mechi inakwenda kuwini. Yatokezee tu ya kutokezea, lakini hapo utakuwa umejiridhisha kabisa kwamba Arsenal anaweza kushinda hii mechi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda ukacheza both team to score, unaweza ukaenda ukacheza double chance ashinde au a draw, ama kama una confidence unaweza ukaenda ukacheza moja kwa moja to win Arsenal, au vile vile kutokana na ulivyochambua huku juu unaweza ukaenda ukacheza pia Arsenal atoe over 1 ama over 2, wewe mwenyewe na unavunini. Na sio kwa timu hii tu basi, unaweza ukaenda ukazifanyia hivyo timu mbalimbali. Tuchukulie mechi hapa, tuchukulie kama mechi ya Liverpool, pia nayo unaweza ukaenda ukanyambua kaja zako moja kwa moja kwenye mechi, utashuka chini nao unaweza ukaenda ukanyambua kama hivi tunavyoona kwamba Liverpool hakutoka na clean sheet katika michezo 8 hakutoka na clean sheet. Pia na mwenzetu naye michezo 6 hajatoa clean sheet. Na pia tukiangalia kwa head to head yao ambayo wamewaekea hawa, wana uwezo kutoa hii over 2 katika michezo 8 wote wametoa. Wote michezo 8 waliocheza imetoa hii over 2.5. Pia napo hapa kwenye both team to score michezo 6 pia walitoa both team to score wote. Na pia tukiangalia kwenye under, kwenye masuala ya kadi hapa, haya tudili nayo sana, lakini pia unavyoona katika mechi 10 mechi 8 zimetoka kadi 5 zimeza na kuendelea. Na pia kwenye kona pia tunavyoangalia katika mechi 7 mechi 5 wote wamepata kona under, yani chini ya kona 10, sawa. Ila cha msingi sana tunakwenda kukitizama ni hii hapa, sawa. Hii hapa pia tunaweza kuja kuona kwamba hapa Arsenal nani Liverpool amepewa cha manjano na yeye kwamba ana uwezo wa kushinda hii mechi Liverpool akascore. Kwa maana hiyo hii ndo strategy nzuri sana ambayo naitumia katika mikeka yangu na huwa inafanya kazi, na wewe itumie katika uwekezaji wako, itakusaidia kwa namna moja au nyingine. Hata ukija ukaangalia mechi ambazo zilizopita, tuchukulie kwa mechi ambazo zimepita, mfano mechi hapa huwa inakuwa inatoa kabisa. Yes, inakuwa inatoa kama hizi zilivyowekwa. So unaona kuna baadhi ya strategy nyingine zilitoa na nyingine zilikufa. Sasa unapokuja kuangalia nako chini huku, yes, unaona wewe fanya kwa mechi yoyote ambayo unazoziangalia. So unaona kwamba aliyopoa manjano ndio alokuja kuscore katika mchezo mzima. Ni jinsi gani hii strategy inafanya kazi. Fanya hivyo kwa mechi nyingine nyingi tu. Fanya uchunguzi wako, fanya analysis zako, itakusaidia sana. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Kama utakuwa na swali lolote, tutaambizana. Asanteni sana.